kumupirako ibya akoresha mu gukora ibya akora byose arazana mwigunira ateranga ba batirone ni haya chungaji arafani sigeshi bacha umuriro hajya babitera hajya mu muriro barishinde mu muriro ari bitari bifise ubwenge bigata yabuze ko kimwe cyarahiye gushya bakinzira mu muriro kifashe umuriro kandi kigomba kujya gushuwe cyane gitatira mahari muze wa kanisa mwana bagacaraba ngupfu agacapa sasa bara bakiriye bara banupfenga wakasema wapi ngoja tujaribu tena wakaenda wakakiogota wakakileta mzee ameniinua tena ni nini mzee yani atafahamu ni kama zimepotea wakakitupa tena moto ile kusikia moto tukaruka tena kule na mzee huku chini wakasema hii ni kasheshi sasa tutakiacha tutakiacha ili mzee awe hai au tutafanyaje mchungaji mwingine akasema huu mchezo wa shetani. Majini majini hapa. Akaita mbingu akasema kama nilitumwa na wewe kuja kufanya mkutano hapa na huyu ni kondoo wako ambaye amefungwa na haya mapepo. Ninasema kwa amri yako ya kwamba sasa hii pepo iungue na mzee wa salamu. Amen. Alipomaliza ombi, chukua kile kitu wakakitupa moto. Kenda kurukuta mungu kina uka uge moto na mzee kuhani mpoke Yesu haya yote likuwa na yafanya hupa na o mpaku nafika kazi ya kwa mzee wakaniza badu na uku na uwa wa usifika ni mchezo njo kwa Yesu na mizi usijaribu kujitua utawe na ushora pita mitua uzu kwenye nene mitua yao ukaza kuhile nyo ya Yesu ndura ndashe aliku nini mitua mboja mbili tatu mhamari azobi ushozi nambari kumitari japu na nye nambari nzoka yosa visuguri kwa kumifutu ikia nyota wakarupa yosi karibu yaa basi karuli mwisi banga hewa mitari bae tunamaliza maliza Yohana kumi tunisoma hili fungu ngoni ni mwitonde vijake ni mwangunda mze mwitonde ni uli ni vijake no ni tanya ya mafungu kuko ya rasa ariko biravuga ngo nkuko yitonde ibyagezwe 15 haravuga ati mukitishika amri zangu mutaka katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za baba yangu na kukaa katika pendo langu urukundo kumwani wacu ntabwo rushobora kunengesera utitonde ibyagezwe byiwe aku hakarolero nguko nitonde ibyage vyada namwe bagira ngo nitonde ibyage kujanje uko ukundo kumujanja kugipoti birushobora kuzura na kitonde ibyage vyo vyiwe tirishoboka tirishoboka umaze kumwizera avuga ati mwana wanje nunkunda witonde ibyage vyo yanje aho ni ucugaragariza ko unkunda ariko ubwo rukundo rw'umuryango no ushaka kusomera hana 14 murongo wa 21 uri ni byagetwe byanje akabyitonera uyo niwe ankunda kandi unkunda azokundwa na data kandi tuzomwihishurira Soma Yohana 14 fungu 21. Ukita mategeko yanje akayitondera niwe unkunda. Safi. Kandi unkunda azakundwa na Data. Ya. Nanje nzamukunda niye
Kwaweza gini. Ok. Kumina tano. Aonye ndewe genda kumangwa chumina kani. Kone rongo. Mwenjubu saranje. Nimu kora indyo mbatekeka. Mwenjubu saranje. Mwra makunzi wanje. Nimu kora indyo mbagera. Mutako wapenzi wangu mukipenda ni wamuruyo. Tulekuguli ya avya reo. Ok, mmoja ni malizi. Sasa, kuna mmoja alipo sikiliza habari. Mmoja ni siseme kabla sijasoma. Kwenye Matendo ya Mitume 17:30. Kuna mmoja ambaye nataka mfano wake tumkamate sisi. 17:30 Matendo ya Mitume 17:30 haravuga ati 30:31 akasemaje? Hapana, ngoja tuone 16:30. Okay. Ni henzi ni 16:30 16:30 31 16:30-31 Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? 31 Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wenda jioni ya leo na wewe unasema kama huyu askari, huyu ni askari ambaye alikuwa amekabidhiwa watu na Petro, yani yako heshima kwa Petro, baba mufashe Petro amaze picha nde Herodi amaze picha Yakobo hanyuma ya fashe ngo ya himba na Bayuda ngo baraneze wakafurahi sababu amemuua Yakobo. Sasa amemkamata Petro kwa sababu kesho ni sikukuu, ilikuwa sikukuu sio ya Pasaka hivi. Anasema pana tusimuue siku ya Pasaka itakuwa fujo. Kumbe mpekeni kwenye gereza kule mtamfunge. Baada ya sikukuu ndio tutamnyonga. Sasa wakampeleka wakamfunga. Wamemfunga mle gerezani. Tena gereza la ndani kule. Wanamfunga, alafu mnyororo wanafunga kwa askari, au wanafunga kwenye nguzo, hakuna mtu wa kumuiba, haiwezekani. Wanasubiri sikukuu ipite, alafu wamfanyie kazi kama walivyomuua nani Yakobo, kwa sababu Mafarisayo na Masadukayo walifurahi kwa kitendo cha Herodi kumuua Yakobo. Unatuambia habari za Yesu kila saa. Huku mtu agiliza maso mwenye kwamishi ni kwamishi leka tuwa kwamishi. Sasa tetemeko lilipo kuja nyamutakimu nina nyika nzibo heno nina nzugizo sebo luguruka mulinda nikwana shikwana kawusi ugizi nama kwa hii abo nijia mwelo siro mbunwi aitali nama Nyaba Roma barani charumpi njauni yao ni mbali nakuya lipe yali pawe ambia titulakuye nukwa nijo kosa tuliyano kami titulakuye yarasi nje asimila nimo yoro njuti sanji nukoliki none kugira ngo ndokoke. Bara mungi ati wize umwami Yesu uyu nyine yatunye batubanga umwizi kandi urakira wewe na urugira bila shida kuno mungoro wa na uravuga none umwami ngori uramwize nitu ariko yakubwira ati nungunda uze witondera amategeko watu mirimusaro ni oya wewe ndiye kwigisha. Tugomba kwizera umwami Yesu. Tumwaki.
magawe bose ikirenge yo byose ni wafise ubufunguruzo bwo kuzura ni wafise ubwami azokujyana Yohana 14 rimwe kugeza gatatu aravuga ngo ngiye kubategurira hayi n'indangiza nzoza kubajyana kugira ngo hondi habe ariho uwo wundi ugomba kwizera azokujyana he hari ntahakujyana Bwana ni mwema na siku zote ninashukuru kwamba umesikia habari za wokovu ndani ya Kristo Yesu. Amen. Kwa hiyo utasimama na Yesu hata majaribu na nini ngiragezo bizosa cyo kutabwa n'umugabo cyo kubura umugore ibigeragezo cyo kubura amafaranga ibigeragezo tingwa naho bizosa bisuri Swali kuna mwenye maswali ya kuuliza mzee. Na kufundisha yake.